naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu Ali, mkurugenzi wa GF Track, ndugu waandishi wa habari na wageni wote, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Tupo hapa leo, tuna jambo kubwa kama tulivyosema. Sisi wana Insta United Football Club ni klabu mpya ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuinua vijana kwa ajili ya kutimiza ndoto zao kwenye tasnia nzima ya mpira wa miguu. Safari yetu ilianza tarehe 20 Aprili. Kwa hiyo ukiangalia ni kama takriban wiki mbili tu klabu hii ya mpya ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kushiriki Ndondo Cup ina siku kadhaa. Kwa hiyo imekuwa na mafanikio makubwa. Imekuwa na fans wengi sana wanaoifuatilia, na vijana wengi wamekuwa wakipata faida mbalimbali. Lakini pia siku ya leo tuna kitu kikubwa kama tulivyosema, na hii ni ndoto ya kila kijana wa Kitanzania, kutimiza ndoto ya kijana wenzetu. Kwa sisi kama vijana tuliamua kuwa pamoja na kutengeneza timu hii ambayo itasaidia kufikisha ndoto za vijana wenzetu. Kwa mantiki hiyo, tukaonelea swala la football ni kubwa, na kama inavyojulikana football inahitaji uendeshaji, inahitaji mahitaji mbalimbali ya kuendesha timu. Kwa sisi kama Insta United tulifanya jitihada mbalimbali ambazo zilitupelekea mpaka kufikia leo hapa. Kwa nini kilichopo siku ya leo? Siku ya leo tunakwenda kumtambulisha mwanafamilia mpya ambaye atakuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha Insta United Football Club inakwenda kutoa ubingwa wa Ndondo Cup 2022. Ndoto hizi tunazo vijana tuliokuwa kwenye management pamoja na uongozi mzima wa Insta United Club. Lakini baada ya kupata mwitikio mzuri na wanasema tumepata kitu kizuri na tumekaribishwa vizuri, ndugu zetu wa GF Track leo hii tunakwenda kuwatangaza rasmi, wao wanakuwa ndio wanafamilia yetu mpya ya kutushika mkono kuelekea Ndondo Cup. Na tunaamini kwa swala hili, huu ni mwanzo tu. Kuna mazuri mengi yanakuja, na hii ni njia ambayo sisi kama vijana tunahitaji kuendeleza, kuwafikia vijana wengi zaidi. Kwa hiyo kwa maneno haya machache, ningependa kuambia Watanzania wote na wageni waalikwa waliopo hapa leo, tunaenda kutangaza rasmi kampuni ya GF Trucks and Equipment kuwa mwanafamilia mpya wa Insta United Football Club. So muda mfupi baadaye tutakwenda kuzindua na kumshukuru kampuni ya GF Trucks kutushika mkono Insta United Football Club na kwenda kutoa ubingwa wa Ndondo Cup 2022. Asanteni sana, karibuni, twende, kuna mambo mazuri yanakuja. Na leo rasmi tunatangaza uzi wetu mpya. Kwa hiyo karibuni sana. Nadhani muda mchache baadaye tunaenda kuzindua rasmi na kutangaza jezi yetu mpya ambayo tutatumia kwa kipindi chote cha michuano ya Ndondo Cup 2022. Insta United, soka kidigitali. Asanteni sana.